gani alofunga Ijes jamani kama vile anafunga kibubu. Siwezi. Easy, karibu. Wewe naye ukionekana sehemu ujue kuna jambo. Haswa na leo ndio siku ambayo mwili wako utaenda kutenganishwa na roho yako. Niko hapa kwa ajili ya kufanya hivyo. Nimekuelewa lakini jamani umeshindwa hata kunitetea eh? Mangapi tumefanya? Mangapi nimekugaia? Eh? Najua lakini lililopangwa haliwezi kutekelezwa. Muumba ametaka basi mimi ni wajibu wangu kutekeleza. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Naomba unipatie lisali moja tu. Eh? Mimi nimpikie mwanangu hapa, nimwandae, nimpe maneno mazuri ya mwisho, alafu wewe njoo uchukue unachokihitaji. Sawa. Ayupo. Mama Choto. Abe. Mama Choto. Pita tu ndani, pita. Nipo huku chumbani kwangu nishajiandaa. Sawa. Izi yake. Ndio mimi nimejifanya unje kumtoa leo hata kusema. Ingawa nakupa. Toka. Toka. Vipi Israel? Baba umenipa kitengo kigumu sana. Nimeshindwa. Naomba mchukue mtu mwingine. Nimepigwa baba. Kuna anayeweza kukihudumia hicho kitengo zaidi yako wewe? Kikubwa, nitakupa uwezo wa kutokuweza kuonekana. Pindi unapoenda kumtoa mtu roho, basi hutoweza kuonekana. Sawa. Nothing can stop me, I'm all the way up.